وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله وانت بتوميني واكو في مشارق الأرض ومغاربها وانت نقم سلام ونقم بلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد يا سلام رزازة وانت بتوميني بيندخ كسا لقا ليتو لجميني na jisasi china iwo kila wiki huwa china kuweka katika TV Barawa maudhuu inahkuwa dhilo fadail. Na isa baadi ya video hii insha Allah shitakfanya katika zintu zile wajibu ili yitu kakupasi china kufanya baadhi ya video hii wiki itakuya insha Allah shitakfanya lamna ilo walakin isa ikoni mbele yitu munti wa Ashura, munti wa Ashura awalan shitakfanya kewu ntatu kewu ya kandu shitakuwa dhila Mtume sallallahu alayhi wa sallam ninyo msababu shizu kakwa inakfunga munti wa Ashura. Na ya pili hal mtume wa khalifi leso mayahudi. Ya tatu shitakfanya fadail inayo munti wa Ashura muntu shifunga upatane. Mithali shi kaisa madamu chuwai nakfanya kazi, kazi iyo ina mingila khasara, kazi iyo hufikirila kakuwae khasara inakuyapi amba hulata hadha imi ba kazi iyo. Na kadhalika ichwa kazi ye nakfanya nakpata faida, kazi iyo halati bal huwa nakuzida. Habumu habumu inakuzida, kada nichiduka chihaba, ufanya chumaliza duka, duka nkulu, ichwa duka nkulu baadhi nakpata faida, fanya bakari. Kadhalika hinera, siu? Naama ye. Na ayo munti wa Ashura, shifunga takpatani. Thawabu gani takpato na ayo shitakiwa insha Allah. Katofiki ya mujudu subhanahu wa ta'ala. Mbeya kara shitakiwani Tume sallallahu alayhi wa sallam munti wa Ashura sababu yae kakuwae nakfunga. Tume sallallahu alayhi wa sallam wakti yae wasiriru karkamu ya Madina, ingiru karkamu ya Madina, wajaduhum yasumunaha. Tume wapituma Yahudi wanakfunga munti oya. Tume sallallahu alayhi wa sallam chisu alata chwa ambira nini munti uyu waani nakfungiro. Na wachihada hatha yawmun azimun, uyu ni munti mkuru mayahudu wachihado ni munti mkuru uwa sechi nakfungo. Wachihada wahuwa yawmun najallahu fihi Musa, ni munti Mujidu subhanahu wa ta'ala mbadbadhi shizo Tume Musa alayhi salatu wa salam. Ni munti Mujidu subhanahu wa ta'ala mbadbadhi shizo Tume Musa alayhi salatu wa salam. Wa aghraqa ala fir'auna, Mujidu subhanahu wa ta'ala wa harishiro fir'auni pamuna jeshiye. Fasama Musa shukura lillah, mayuhudi wachihada mtume Musa munti oyo funzile kuwaina mshukura Mujidu subhanahu wa ta'ala. Nasi munti oyo chinakuza chinakfunga, ni munti oyo walero wasi chinakfungo mayuhudi wachihado. Bas mtume sallallahu alayhi wa sallam chihada ana awla bi Musa minhum, mi ndimi bora na mtume Musa, maana ndimi khairi na mtume Musa kolkoni. Fasamahu mtume sallallahu alayhi wa sallam mtu oyo funzile wa amara bisuyami, na nko amurile mtume sallallahu alayhi wa sallam mtu oka kuwayo inakfungowa. Sababu ya Ashura ni lamna iyo mtume sallallahu alayhi wa sallam akhtayo pituma Yahudi, lamna iyo chwa sualata Mayahudi uchihada ni mtu oyo mujitu wa halishilo Fir'oni, mtume Musa mujitu mbadbadhi shizo, mtume Musa funzile shukura lillah, nasi kajisio chinakfungo. Basi mtume sallallahu alayhi wa sallam
funzile amurile kakuwa munti wa ashura inakufungua tena isa mtume wa khalifile suma yahudi naam eh mtume kila mahala ti wa khalifa mayahudi kaksani mtume sallallahu alayhi wa sallam yae wa khalifile mayahudi mtume sallallahu alayhi wa sallam chihada fa idha kana al-amul muqbil insha Allah sumna al-yawma at-tasi' tume sallallahu alayhi wa sallam hadire ichwami ba ma kauna kuyo niko baqi skufa chwami ba niko insha Allah takfunga mezi kenda lakini tume sallallahu alayhi wa sallam hata makani ntahkoma fire lakini ndisi chiko kuhayisha sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa mtume nikana funziro mtu oyo hadi ichwami ba maka unakuyo niko baqi takfunga muti kenra ana mezi kenra takfunga na mezi 10 ashura takfunga isa mtume sallallahu alaihi wasallam wa khalifire mayahudi mayahudi washfunga ashura lakini mtume hadi ichwami ba ya niko maka unakuyo niko baqi takfunga mezi kenra na mezi 10 basi ndisi chiko kuhayisha sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhi alhabib wa ukhti alfadila minawe tidadalate kuhayisha sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume ni kana mti oyo funziro madama choka kenyani basi nasi ni lamna ilo shtureni niani munti wa jumapili munti wa kesho kakuasi tinafunga kaksani mezi kenda sikufunga kuwa khalifa mayahudi munti wa ashura mezi 10 nayo ni munti wa jumatatu nayo shtakufunga tena isa shtakupatani yasi shtakupato chirangaleni akhi alhabib au ukhti alfadila tume sallallahu alayhi wa sallam hadile صيام يوم عاشوراء احتسب على الله ان يكفر سنه التي قبله تم صلى الله عليه وسلم حديثه فغوا موت عاشوراء مجد سبحانه وتعالى قبانغليلا ما ذنب يفنيزو كموت عاشوراء لانغال ما كم ذمه مجد سبحانه وتعالى كسبب يا موت موي وخفغا مجد سبحانه وتعالى ما ذنب يقبانغلو ni faida ruzaza ambazo ni faida wallahi ni faida ni kana sishtakhfanyo kazi yashtakhpatu faida shtakuzido na munti uyu ashura nayo kadhalika inayo faida maka mzima madhambi yetu tunakhpangulilowa kafisa tunazo madhambi maskuna munti tunakasibata madhambi na achimtahaji madamu kamba sisi kumtahaja mujidu subhanahu wa ta'ala madambi au kishpangulila hata sikumo kasize madamu kumbaa madamu mainzewe pangulila madambi la, lakini Allah tabaraka wa ta'ala ndi hupangulu madambi akhi alhabib au ukhti alfadila basi chidadhalate minawe munti wajima pili munti wakesho na munti wajima tatu kakuwasi chinakfunga chinakhtirani yani ichiwasi bashteni yani chize koma mujir subhanahu wa ta'ala takishpa thawabu nikana sishfanyizo angala mtume bahadhire michwami komere maka inakuwa takfunga tasi lakini mtume tahkuma nikana mtume fanyizo hata isa inakinenda nikana mtume fanyizo hata kiyami saa nikana yafanyizo basi chwa khalifeni mayahudi kakuwa munti wa kenra mezi kenda kufunga kesho munti wa jumapili na ashura munti wa jumatatu nayo kufunga shtreni niani mujidu subhanahu wa ta'ala kakuwae na kishpangulila madhambi ya sishfanyizo basi chidadhalateni munti wa jumapili wa kesho kakuwasi china kufunga na munti wa jumatatu munti wa ashura china kufunga chino yuleni kakasane munti wa jumapili china kufungo kakisa mtume wa khalifili mayahudi nasi kuwa khalifa mayahudi maadama mtume ntako ndisi kuhayisha sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ichiwasi bahumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam chondokeni chihayisheni sunna yake
chanzeni munti wa Jumapili kufunga kasi khitaniani kuwa khalifa Mayahudi munti oyo somo iyo ya sunna na munti wa Jumatatu nao ni Ashura chitakpata panguloa madhambi ya Maka ya sishfanyizo manga Maka yupisilo hata ka apa basi akhil habib ukhti alfadila chidadhalate minawe wabillahi tawfiq wallahu subhanahu wa ta'ala.